Wakenya watakiwa kuimarisha juhudi za kupanda miti zaidi ili kutunza mazingira. Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya, akizungumza wakati wa upanzi wa miche katika eneo bunge la Kipipiri, amesema kuwa hiyo ndiyo njia pekee ya kuhifadhi mazingira bora. Mradi huu unaendeshwa kwa ushirikiano na benki ya Equity inayolenga kupanda zaidi ya miche 60,000 kila wiki katika eneo bunge hilo. Mradi huo unalenga shule, taasisi za afya na hata makanisa. Mambo ya environment ni devolved. Lakini sisi tumesema Kipipiri hatutoki. Kwa hivyo tutajitengenezea mazingira hii by kila mtu kwake shambani. Environment ni kitu kubwa. Mazingira ni kubwa. Na kila mtu una mazingira yako hapo kwako nyumbani. Ukitengeneza yako na jirani atengeneza na kila mtu, tutakuwa tumetengeneza the entire environment. Tutakuja tena, we have donated 60,000 trees today. Zingine zitaenda kwa mashule, zingine mtaenda nazo nyumbani. But our target is bigger than that. Kwa hivyo huo msimu mwingine wa kupanda pia tutakuwa kuna nyinyi, and we are going to support you in planting and growing the trees. Tungeomba wenyeji pia nyinyi, kila mtu kwake apande at least miti 100, ndio tuvute mvua, at least tubadilishe hii eneo. Ndio maana climate change isikuje kutuadhibu siku moja.